yake. We bwana we, tunazingatia masharti ya usafi kwa kujikinga na maambukizi ya corona. Unataka huduma zetu? Tupigie simu basi kwa nambari 0115176444 au 0785176444. Unatafuta taxi? Ah, mambo ni Big Spoon VIP. Twenzetu. Je, umeshajitazama katika kioo na ukajishangaa mwenyewe? Usijali, bidhaa za Suisse zina uwezo wa kukurudishia urembo wako na ukawa na muonekano mzuri na mwenye mvuto zaidi. Watu wengi sana wamekuwa wakilalamikia kuhusu ngozi yao kuwa ngumu, tatizo la mba, chunusi, nywele kukatika, kuwa ngumu, wanaanza kutokwa na kiara, pamoja na masaibu mengi ya kiafya. Sasa Suisse inakuletea suluhisho kwa matatizo yote hayo. Tumia sabuni, shampoo, mafuta ya nywele yaliyotengenezwa na mitishamba na mafuta ya nazi ya Suisse, bidhaa zinazotengenezwa kutokana na miti yenye dawa za kiasili. Kuna sabuni za tamarind with aloe vera, rice milk, carambola with lime na turmeric soap. Pia mafuta ya nywele ya herbal na shampoo yake 2-in-1. Mafuta ya mgando na mafuta safi ya nazi ambayo unaweza kunywa, kupikia au hata kujipaka mwilini. Bidhaa hizi zinapatikana kwa rejareja katika maduka mingi hapa nchini Tanzania, Uingereza, Marekani, Oman na Dubai. Kwa maelezo zaidi au kupata bidhaa hizi kwa wholesale, wasiliana na kupitia 0735404360 au 0720411480. Pia unaweza kutufuatilizia kupitia mitandao yetu ya Facebook na Instagram, Suisse Herbal Beauty Product. Tumia Suisse na ufurahie ukuaji wa nywele na afya ya ngozi yako. Radio Salam 97.7 inakuangazia. جنت الدنيا يا أمي وتحت أقدامك مناي كل نبضة تحكي يما إيها حبك يا غلاي جنت الدنيا يا أمي وتحت أقدامك مناي كل نبضة تحكي يما إيها حبك يا غلاي كيف بوصف لك شعوري صدق حبري يا وفاي مهما رتبت المعاني تاهي حرفي يا سناي كيف بوصف لك شعوري وصدق حبري يا وفاي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji, nikitumai ya kwamba siku yako imekuendea vyema, umekuwa na mchana mwanana katika mchana wa Alhamis iliyokwisha, na sasa tayari tumeingia katika usiku wa Ijumaa. Kwa kuwa tupo katika usiku wa Ijumaa na kama ilivyo ada na desturi, tuna kipindi cha hadhi ya mwanamke. Basi kwa mlahaka uliomwema, roho safi na moyo ulomkunjufu, msikilizaji, karibu sana katika kipindi hadhi ya mwanamke. Na leo katika mada yetu tunaelezea maelezo ya Qur'an kuhusu maumbile ya mwanadamu. Maelezo ya Qur'an kuhusu maumbile ya mwanadamu. Ili basi kufanikisha kipindi hadhi ya mwanamke, katika studio tunaye fadhilatu Sheikh Khalid Balala ambaye atatupambia kipindi hiki hadhi ya mwanamke kwa maelezo hayo ya Qur'an kuhusu maumbile ya mwanadamu. Karibu sana fadhilatu Sheikh katika kipindi hadhi ya mwanamke. Jazakallahu khairan ustaz msimamizi wa kipindi ustaz Umar, na vile vile nawatolea salamu wasikilizaji wote wanaosikiliza idhaa hii na kipindi hichi vile vile kupitia idhaa ya Radio Salam na kupitia kwenye mitandao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi khalaqana wa awjadana fi hadha al-alam wa khalaqa al-ardha wa samawati wa jami'a ma fihima min hayawanin wa nabat wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyul mu'minin
وأشهد أن سيدنا وقائدنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث ليتمم مكارم الأخلاق وهو المبعوث ليكون رحمة للعالمين هو خاتم الأنبياء والمرسلين اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها صلى عليك الله يا علم الهدى والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين صلوات ربي وسلامهم عليهم أجمعين وارض اللهم عن آل بيت رسول الله وأمهات المؤمنات أزواجه الطاهرات وصحبه الأوفياء وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضي الله عنهم وعنا أجمعين آمين آمين الحمد لله تنمشكور سانا مولا ويتو مومبا مكواسي مينجي ورحمة مويني كرهيمو muumba wa vyote mbinguni na ardhini, msimamizi na hakimu wa siku ya hukumu ya pekee. Na vile vile tunamtumia na kumtakia rehma na salamu mtume na nabii wake wa mwisho Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, rehma na amani zimshukie yeye na manabii na mitume waliomtangulia. Waadhi wa leo tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama alivyo tuagiza tumombe, kwa sababu ilmu ni kitu cha muhimu na ni kitu kizito. Mungu amemwambia bwana mtume na vile vile nabiiullahi Musa aseme qul rabbi zidni ilman warzuqni fahman, Mwenyezi Mungu atuongeze elimu na Mwenyezi Mungu atupe hikma inayohitajika. Mwanadamu katika Qur'an na hasa viumbe wawili mume na mke, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu juu ya ardhi na maumbile haya yalifanyika mbinguni miaka elfu kadhaa iliyopita. Mwanadamu ni mume na mke, awe ni mdogo au ni mkubwa, wale walotungolia na sisi na vile vile watakaokuja ila yaumiddin, mpaka siku Mwenyezi Mungu atakapoimaliza dunia. Allahu subhanahu wa ta'ala ametujaalia sisi wanadamu wenye maguu mawili kutembea juu ya ardhi hii baada ya kuumba baba yetu na mama yetu Adam na Hawa mbinguni na kuwajaalia waishi huko kwa kiwango cha kauli ya hadith. Qur'ani haipendi kuandika tarehe wala kueleza tarehe, hueleza viwango tu. Lakini kwa hadith Sayyidina Adam katika kuumbwa kwake na mpaka kukua kwake, maana ilikuwa ni udongo, na kama ilivyo kwenye sura ambazo tutaziona kwa leo, nayo ndio waadhi au darasa ya siku ya leo. Allahu subhanahu wa ta'ala amemumba Adam, akamjaalia Adam kuishi peponi miaka 120 ya kidunia. Hapa na peponi kuna tofauti kubwa, au hapa na maisha ya mbinguni kuna tofauti kubwa, kwa sababu kule hakuna jua. Wakati wao au wakati wa juu huko ni kama alfajiri kabla ya jua halijapanda. Kuna mwangaza na nao ndio nuru ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini hakuna usiku wala mchana. Hali ya anga ni ile ile nzuri, haibadiliki. Hapa tuko duniani, tutaangalia inshallah leo kidogo umuhimu wa kuwa na nyota, umuhimu wa kuwa na jua, umuhimu wa kuwa na vyombo juu ya ardhi na matumizi yote. Lakini waadhi wa leo ni suratul insan, na ina majina mawili. Jina la pili inaitwa suratul dahr, ni sura ya 76 katika Qur'an. Makusudio ya waadhi huu ni kuangalia majukumu tulionayo juu ya Mungu wetu, muumba wetu. Pili, tunataka tuangalie umuhimu wa maisha yetu. Allahu subhanahu wa ta'ala katika sura ya 75, nao ni suratul qiyama, Allahu subhanahu wa ta'ala anatuuliza wanadamu, je, mwafikiria tumewaumba pasi na malengo? Aw hasibtum anna khalaqnakum abatha, Mwenyezi Mungu ana malengo na hatukuumbwa kiholela tuishi juu ya dunia.
jukumu la mwanadamu si sawa na jukumu la viumbe wote. Ni kweli majini watahisabiwa, ni kweli majini wanafuata mitume tulionao sisi miongoni mwa wanadamu, ni kweli maumbile ya majini si kama yetu, lakini sisi ndio wahusika wakuu juu ya ardhi. Pili, mwanadamu hafananishwi na malaika kwa sababu malaika hana majukumu. Malaika laisa mukallaf, al-insan mukallaf. Sisi tumekalifishwa, mna mambo lazima tuyafanye, lakini kwa mipango. Mungu hakutukalifisha. Mungu ametuambia katika suratul Baqara, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Nafsi yenyewe licha mwili pia yenyewe Mungu hakuikalifisha. Kwa hivyo tuangalie kwa kuwa Allahu subhana wa ta'ala ametuweka juu ya dunia kwa uwepesi mkubwa sana. Shida yote na uzuri wote utokamana na huyu mwanadamu mwenyewe. Yule anayeharibu dunia ni huyu mwanadamu, na yule anayetengeza dunia vile vile ni huyu mwanadamu. Sasa tukiangalia Allahu subhana wa ta'ala katika kutuumba ametujaalia ndio wahusika wakubwa juu ya ardhi, na tuna majukumu mengi kiwango cha kila mtu kiasi chake. Kila mwanadamu, la taziru waziratun wizra ukhra, hakuna yoyote atakayebeba majukumu ya mwingine. Hakuna baba atamsaidia mtoto, wala mtoto atamsaidia baba, wala mama atamsaidia mtoto, wala mke atamsaidia mume. Hapa katika dunia tuna nafasi mara moja. Hakuna maisha ya pili kwa kila mtu. Iwe leo watu waondoka mmoja mmoja, au iwe siku ya mwisho wa dunia wanadamu wote watamalizika, kama Mungu anavyotuambia al-qari'atu mal-qari'a wa ma adraka mal-qari'a, pale dunia itakapobadilishwa yote hii katika zalzala ambao itatikiswa dunia yote, viumbe wote watakufa na walio mbinguni. Lakini tusifike huko, tuangalie hivi sasa. Mtu duniani ana miaka 60, 70, 80, hata 100 au zaidi, na kuna watu mashaallah washaishi mpaka 200, mpaka 1000, mpaka 2000, kuna mpaka 3000 hasa imetajwa kwenye Qur'ani, iko kwenye tarehe, iko wazi. Lakini kuishi kwa muhula mrefu ni hikma ya Mwenyezi Mungu. Mtu hata akaishi miaka 50 au 70 au 100 katika dunia ya leo, ni muhimu ule wakati wake kila anachofanya yuwapata kwa wingi sana kila jema analofanya. Lakini hatukuliwi maovu kwa wingi vile. Sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kwa kauli ya hadith kudusi ambayo ameipokea Abu Huraira radhiallahu anhu, Allahu subhana wa ta'ala amemhakikishia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amesema inna hadhihi ummatun marhuma, ni umma utakaurehemewa sana. Duniani tuna matatizo, duniani tuna taklifu, duniani tuna majukumu, lakini haya yatokamana na aghlabu au wingi wa mizozo haya na mikasa haya ni sisi wanadamu wenyewe, iwe ni mtu binafsi au jamii au hata ulimwengu mzima. Sisi wanadamu ndio sababu ya kurudi nyuma. Na ukiniambia leo Uislamu mwema uko wapi? Uislamu mwema uko licha kwa kuwa Mungu atutakia sisi, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanya kila bidii wanadamu wawe katika njia nzuri na njia ya faida na njia yenye manufaa na njia ambayo haina matatizo. Tukiangalia sera ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miaka 13 waloishi Makka, palikuwa hakuna ibada nyingi, palikuwa hakuna Ramadhani, swala zilikuwa ni mbili asubuhi na jioni, tena rak'a mbili mbili. Kulikuwa hakuna kutoa zaka, kulikuwa hakuna kufanya haji, kulikuwa hakuna kusoma Qur'ani ila pengine sura 60 au 50 ambazo bwana mtume alikuwa akiwafundisha, na yote yale yalikuwa katika dhiki kubwa miaka 13. Lakini bwana mtume alivyoingia Madina, sura zilizoteremka Madina, as-sura al-madaniyah, ni sura 24. Sura hizi za Madina zimekamilisha mfumo kamili, a full path and way of life, njia kamili ya sisi wanadamu tuweze kufanya nini, tuweze kujiendeleza. Sasa majukumu yetu, tuangalie mfano katika suratul insan au suratul qiyama au suratul mursalat. Sura tatu hizi zimefuatana,
ziko katika juzuu ya 29, juzuu ya Tabaraka. Nayo ni sura ya 75, sura ya 76 na sura ya 77. Sura hizi zimefuatana, nayo ni Makia, sura zote za toka Maka. Na Allah subhana wa ta'ala atujua wanadamu ni watu ambayo tuataka tamaa au tuataka matumaini, kwa sababu mwanadamu asipoonyeshwa ujira wake au malipo yake au mwisho wake ambao pengine ni mzuri inshallah, basi mwanadamu huvunjika moyo au hukata tamaa. Sura ambayo tutaiangalia kwa ufupi sana, lakini maelezo yake ni mengi na tutaangalia yale muhimu. Allah subhana wa ta'ala anatuambia katika suratul insan ambayo ni sura ya 76 vitu viwili. Al-amal, kwanza ni matumaini katika sura hii. Vipi mtu kuwa na matumaini na kila jambo? Mtu aweza kuswali miaka 5, 10, 20, 50. Kuna watu washaswali miaka 600 kama ilivyo katika hadith Qudsi. Mmoja katika zama za Bani Israila mwanachuoni miaka 600 yuwafanya ibada. Pia kuna kisa katika hadith Qudsi kama ilivyo katika Sunan Abu Dawud na vitabu vya Ma'thur min ahadithi nubuwa. Sayyidina Daud alitoka akataka kwenda kukaa pahali, kwa vile alikuwa na ufalme mkubwa Sayyidina Daud kama mwanae au mtoto wake Sayyidina Suleiman, licha kwa kuwa alikuwa ni mtume au nabii, bali alikuwa ni mfalme na amepawa vipawa vingi sana kama ilivyo sura katika Qur'ani ya 38 na 39. Allah subhana wa ta'ala atueleza utukufu na utajiri na ukubwa na uwezo aliokuwa amepewa Sayyidina Daud. Miongoni mwake, Daud hakuishi miaka mingi, lakini miongoni mwa fadhila alizokuwa nazo, alikuwa akisisitizwa sana afanye ibada za usiku. Akafanya, akasisitizwa sana amshukuru Mungu kupita kiasi kwa sababu ya vipawa alivyokuwa navyo. Ni mtu wa kazi, ni mtu wa ibada mashallah, lakini kuna kitu kinaitwa zaidi. Kama tuseme leo sisi kuinuka usiku mwanadamu kuondoa matatizo au kushukuru neema mwenye afya Mungu amuongezee, na huwezi kutegemea dua peke yake, lazima ujitolee kuinuka usiku hata kama mara moja kwa wiki kumshukuru Mungu tu. Lau twajua umuhimu wa kuinuka usiku mara moja kwa wiki au mara moja kwa mwezi au hata kila siku au hata siku moja kwa mara mbili kwa mwezi au kwa wiki, tusingewata ibada hii. Mbali na faradhi, lakini ni ibada zina uzito wake na utukufu wake na zina malipo yake ya haraka na huondoa matatizo makubwa yote. Lau watu wainuka usiku wawili watatu katika mji, yatosha mji mzima kuswali pamoja kwa utukufu wa sura za usiku. Sayyidina Daud akatoka kuona umuhimu wa kwenda kutaka kuomba au kumshukuru Mungu peke yake, akagura katika visiwa vilivyo karibu pahali paitwa Haifa, ambao ni mji mpaka leo uko katika Falastini. Akataka kuvuka pale kwenda zake Qubrus, ambao ni mji au kijiji au serikali au kisiwa kinachoitwa Cyprus. Sayyidina Daud alikuwa na uwezo mkubwa. Zulia lilikuwa likimpeleka atakapo. Alikuwa na buraki 20 amepewa na Mungu na malaika ndio alikuwa akimsafirisha pale anapotaka. Kwa hivyo ana mengi mazuri walhamdulillah ambayo alikuwa nayo. Sasa akataka kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alivotaka kumshukuru Mwenyezi Mungu akafika kwenye hicho kisiwa cha Cyprus Qubrus ambacho kiko mpaka leo. Akaenda pahali na mji wenyewe mpaka leo au kijiji kisiwa chenyewe mpaka leo kina milima. Akafika pahali kuna pango, na walikuwa licha wanadamu, alikuwa mpaka majini wameshughulishwa kwake kama alivyo mtoto wake au Nabiiullah Suleiman, walikuwa na vipawa vikubwa sana. Alipofika Cyprus pale, akaingia mmoja katika milima, akapata pango kubwa zuri, akaingia pale mlangoni akajituliza kidogo. Mara akasikia sauti mnyama azungumza naye. Teknoloji ya Mungu hayawezi kufanyika leo sababu imani zetu ndogo. Mambo mengi Mungu ameyafunga, licha miujiza hata maajabu hatuna leo.
kwa sababu imani zetu zimekuwa ndogo. Saidina Dauda akiangalia upande wa kulia akakuta chura mkubwa, si kama vyura wetu wa kawaida, mkubwa tuseme kama tuweza kumfananisha na kobe mkubwa au zaidi ya kobe mkubwa, kama tuseme ana kilo kama 20 namna hii. Yuzungumza naye akamwambia assalamu alayka, na ni hadithi kudusi iko yaelezwa na Mungu kumweleza bwana mtume atueleze sisi, assalamu alayka ya Rasulullah. Akamwambia wa alayka salam, man ant? Mwambia mimi ni frog, chura niko hapa, wafanya nini? Kamwambia mwanzo nataka kukuuliza baada ya kukutolea salamu ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, e Nabiullah, kitu gani kilikuleta hapa? Kamwambia mimi nimekuja natoka huko, alhamdulillah nimeshiba na dunia, nimetekeleza majukumu yangu ya kikazi ya mtume na unabii wangu, nimetekeleza watu wangu nikawapa katika njia za khairi na furaha. Na ni kweli Saidina Daudi ni katika manabii, licha kukuwa alikuwa ni mfalme, aliwatumikia Banu Israel, na kama sura zinazoshuhudia kwenye Qur'ani, kwa mambo mengi sana toka utotoni mwake mpaka siku aliondoka duniani, Banu Israel hakuna kizazi kilofaulu na kuishi katika hali njema kama Saidina Daudi. Wakati wa Musa tabu, wakati wa Yusuf hakujambo kidogo, wakati wa Yahya na Isa dhiki zaidi. Hakuna mtu aliyowainua waumini katika waliopita mitume ila Saidina Daud, aliwapa katika hali kubwa na katika hali nzuri sana ya maisha. Akamwambia walima jaa abika, kitu gani kilokuleta? Sema ninakuja kumshukuru Mungu kwa neema nilizopata na majukumu nilotekeleza. Akamwambia kwani utakaa miaka mingapi hapa? Akamwambia leo jaliwa. Akamwambia kebu tafadhali swali raka zako mbili urudi ulikotoka. Kwa nini? Akamwambia mimi ni mnyama. Mimi ni mnyama hapa nilipo miaka mingapi? Na miaka karibu 500. Namshukuru Mungu si nabii, wala sina cheo, wala si mfalme kama wewe, wala sina utajiri, nanua maji pale, natafuta wadudu wenzangu nkiwala, na maisha yangu ni hivi. Na chura hana chakula chingi. Mimi namshukuru Mungu na miaka 500 hapa nilipo. Wewe umeishi miaka mingapi? Amwambia sasa miaka 50. Amwambia keburudi shukuru sana Mungu. Huwezi kumaliza hata robo ya miaka ambayo mimi nimefikia. Mimi nishavuka 500 sasa. Teknoloji ya Mungu, licha kwa kuwa ni mnyama yuwazungumza, bali yazungumza maneno mazito. Teknoloji ya Mungu. Mungu kwenye Qur'ani yuhi. Mwenyezi Mungu hu peleka neema zake na teknoloji zake na uwezo wake kwa kila kiumbe, si mwanadamu ambao amefundishwa kutamka. Ikiwa Mungu amesema ametufundisha sisi kutamka, na Mungu hutoa mfano kawaida. Aghlabu ya wanadamu 99% wazungumza, lakini mna wengine hawawezi kuzungumza. Mantiki, matamshi ni Mungu alitutamsha. Kifua kina mengi, lakini mpaka uwe na ulimi wa kutamka, na mpaka uwe na ujuzi wa akili wa kuzungumza. Sasa mnyama huyu chura zungumza na Saidina Dauda, mwambia rudi, swali rakaa mbili urudi. Hiyo rakaa mbili ni sawa na miaka 500 yangu ya ibada. Kwa hivyo ibada zetu sisi leo, Dauda mkufa miaka 56 peke yake. Sisi leo ibada zetu ni kidogo, lakini malipo yetu ni makubwa. Na hatufuati hayo. Sasa majukumu yetu katika suratul insan, sura ya 76, Allah subhana wa ta'ala natupa moja katika hii mifano ni huu Saidina Daud. Yuambiwa na mnyama, fanya ibada kidogo urudi. Maana huwezi kufikia hiyo miaka ya ibada. Bibi angalia mnyama chura, hakuambiwa afunge. Ibada yake ni kumtukuza Mwenyezi Mungu kama kusema subhanallah. Mungu ametuambia kwenye Qur'ani, licha malaika au majini, bali mpaka miti, mpaka vile vitu non-living things visivyoishi, wamtukuza Mwenyezi Mungu. Katika sura ya 38 tuona Saidina Daudi alipokuwa akimtukuza Mungu kwa vipekeo, Mwenyezi Mungu huwata mpaka miti kaitikia. Technology. Leo ukimwambia mtu aliosoma katika maisha ya dunia au elimu ya dunia atakwambia haiwezekani, lakini hatuna imani. Sababu kwanza majukumu yetu ni kumtambua Mwenyezi Mungu na uwezo wake. Alladhina yu'minuna bilghaib. Kabla ya amal ni kuamini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa.
ghaib, malipo. Sasa tukiangalia katika suratul insan, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza malipo baina ya wale wazuri watakavyolipwa na wabaya. Yufuna bil ahdi, mfano katika mambo mazuri Mungu aliyoyataja katika suratul insan ni ahdi, mfano wake. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira انما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Katika mambo mazuri madogo. Lakini sisi umma leo, kuna watu watoa khairi, kuna watu wafanya khairi, kuna watu watekeleza ibada. Lakini kwa nini tuko kwenye mizozo na mikasa ya kupita kiasi? Hatujajiunda vizuri. Hatujaifahamu dini sawa sawa. Hatujampa Mungu haki yake. Hatutekelezi taklifu tulonayo. Sisi tutaulizwa kila jambo, dogo na kubwa. Na ingekuwa tuishi duniani twafa, alafu basi ingekuwa sahali. Ingekuwa sihaba, hakuna tabu. Lakini kuna majukumu ndani ya kaburi, kuna majukumu wakati wa kufufuliwa, kuna majukumu kabla ya kuhukumiwa, kuna majukumu ya kuhukumiwa. Alafu kuna majukumu kama ilivyo katika suratul qiyama na suratul insan, kuna mtu atakaoingia peponi na mtu atakaoingia motoni. Na Mwenyezi Mungu ametuumba na akatupa hidaya. Hidaya yenyewe ni akili. Mwanadamu ameumbwa na lazima afundishwe. Mungu ametupa akili. Akili haiwezi kutumiki mpaka upate mwalimu. Ndio mtu mwanadamu kwanza upita kwa mamake na babake, alafu upita kwa majirani akacheza na wenzake, alafu akakua akaenda skuli na madrasa, alafu akakua namna hii. Mwanadamu hachelei mpaka afunzwe. Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'ana khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Mwenyezi Mungu hata kututamsha ametuwekea inna hadainahu sabila imma shahidan imma kafur. Mwenyezi Mungu ametuwekea dunia alafu pia akatuwekea na njia zake za kuifuata. Yote tulionao katika dunia ni matumizi peke yake. Tunaingia duniani sote na tukawekewa kila kitu ni matumizi. Tutakuja kuulizwa na maswali tutakaoulizwa yatakuwa mazito, tena mazito sana sana sana. Lakini tuangalie yalo muhimu katika sura hii na waadhi wa leo. Tumeona mfano wa Saidina Daud, ni mtume ambaye alhamdulillah toka utotoni mwake siku lopawa utume alikuwa mchanga sana, mdogo sana, na alifanya khairi. Alipigana na adui akamwangusha kwa panda. Huyu Saidina Daud na mitume wengine alayhimu salamu jamian, rehma na amani ziwe nao, tunaona walipita njia ngumu afadhali sisi. Kabla ya kumalizia Daud, hebu tuangalie Saidina Yusuf na Saidina Ibrahim na Saidina Yunus, wamepitia njia ngumu zaidi hata Saidina Musa. Na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepitia pahali pazito pia. Sasa wale ukiangalia mwanzo wao walikuwa katika hali dhaifu, hali za taabu. Misukosuko ulipata Saidina Yunus katika ile miaka 30 au 40 yake ya maisha utotoni mwake, alikuwa ni mazito. Alikuwa akihubiri, akifanya dawa kwa watu wake katika mji unaitwa Nainawa, uko mpaka leo katika Iraq. Pahali paitwa Ur, Nainawa iko katikati ya Iraq. Baada ya kuona watu hawafuati au hawapati hidaya, akaazimia kugura au kukimbia kwa watu. Na Mungu akamwambia siku fulani utapata adhabu hao watu au mji huo kwa sababu yako. Rudi. Yule akavunjika moyo, akahukumu makosa. Pili, mtihani aliopewa ulikuwa ni mzito. Fikiria kama ilivyo katika sura ya 10 ambayo pia inabeba jina la surat Yunus. Aliingia, kisa chenyewe nacho kinaelezwa kwa urefu na vizuri sana katika Qur'ani, sura ya 10 na sura ya 11 na mbele zote. Habari ya Yunus, ameingia ndani ya tumbo au ndani ya mdomo wa tewa, well, ambalo ndio jisamaki jikubwa hilo nalo. Akakaa ndani siku 3. Sasa wewe fikiria mtu atiwe katika boxi peke yake, licha kutiwa baharini ndani ya samaki, katika box aambiwa utakaa hapa siku 3, huli,
pengine hata hulali. Sasa kuna mahitaji mangapi ya mwanadamu katika boxi? Huyo anaingizwa ndani ya samaki ikubwa, well, blue well, wako mpaka leo. Na Qur'ani imeeleza na hadithi zimeeleza, na Yunus katika mitume wakubwa. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia innahu la minal mursalin, kama ilivyo katika sura ya 10, tena katika mitume wakubwa wema. Sasa tukiangalia baada ya hapo, Yunus watu wake kwa sababu ya bidii yake na kuadhibiwa kwake siku tatu na dua yake kama ilivyo maarufu, inni kuntu minadh-dhalimin, mimi nilikuwa watu ambao nimejidhulumu nafsi yangu miongoni mwa wale nilojidhulumu nafsi yangu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikubaliana naye. Tukiangalia kisa cha Saidina Yunus alayhi salam, hali kadhalika baada ya Yusuf kuna Yusuf, baada ya Yunus kuna Yusuf. Yusuf naye pia alipata taabu maskini, alifungwa akakimbizwa kwa babake, naye bado ni mtoto wa miaka 6 au 7, akapoteana na babake miaka 47, akatiwa jela miaka 28, hata wengine wasema miaka 40, na hakufanya dhambi, yote ampitia. Sasa Mungu ana hikma katika kila taabu tunazopata. Mungu ajalie majukumu tulionayo juu ya mikasa na mizozo tulionayo katika ulimwengu wetu wa kileo, lazima tubadilike na lazima tuyabadilishe, kwa sababu sisi ni wanadamu. Mwanadamu hafanyi jambo mpaka aanze upya. Ikiwa sisi tuona dhiki kufanya jambo moja kila siku, au tufanya uvivu na tupenda mabadiliko, hakuna kitu kitatubadilisha na kutufurahisha na kutupa mwenendo mpya ila kwa hili jambo moja, ni kufuata yale Mungu aliyotujalia au Mungu aliyotuagiza. Tuko katika hali mbaya na lazima tuende kwenye hali nzuri. Haiwezekani tutakaa katika hali kama hii, kwa sababu tukikosa dunia hakuna dhamana tutapata akhera. Hakuna dhamana. Si mengi mazuri, au wengi wetu hata hatufanyi mazuri kabisa. Na kukosa dunia na akhera, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratul Mutaffifin, dhalika huwa al-khusranu al-mubin, ni hasara kubwa kabisa. Hatuna dhamana. Dhamana ni kufanya mazuri duniani, tuishi vizuri duniani, tumshukuru Mungu duniani, na huko mbele tayari tushadhamini. Huwezi kutegemea mbegu itamea na hujaweka mbegu. Mpaka uweke mbegu ndani ya ardhi, chini ya ardhi ndio kutamea kitu. Lakini usiseme hapa baada ya wiki patamea kitu, au baada ya mwezi au mwaka. Haiwezekani kabisa. Sisi ni viumbe, mfano wetu hakuna katika dunia, hakuna katika mbingu wala ardhi. Raisen de tra, wanasema mhusika mkuu ndio sisi wanadamu. Sasa ikiwa sisi ndio wahusika wakuu, kwa nini tuko katika matatizo kama haya? Kwa hivyo tumepata mfano kidogo wa Yunus, mfano wa pili ni Yusuf, mfano wa tatu ni Saidina Ibrahim. Saidina Ibrahim utotoni mwake alikuwa na adhabu kubwa sana, na hakuna mtume ambaye baadaye baada ya kupata taabu alikuwa maskini. Sisi umaskini wetu utokamana na matatizo ambayo hayana maadili, nidhamu zetu mbaya, serikali zetu mbaya, vyama vyetu vibaya, mashirika yetu mabaya, mwenendo wetu mbaya, nchi zetu zimekuwa mbaya. Wewe sikwambia Amerika wala Ufaransa wala Urusi wala Uchina, wala angalia Afrika damu inavyotona. Angalia Afrika matatizo tulionayo. Sija kuambia tutengeze manguo au mameli au magari au tuwe na viwanda vikubwa vikubwa. Jambo moja tu tuangalie. Hatuwezi hata kukuza chakula chetu. We cannot feed ourselves. Hatuwezi kujilisha. Afrika ina ardhi kubwa yaweza kulisha ulimwengu mara 3. Leo sisi hatuwezi kujilisha wenyewe. Sukari yatoka nje, fertilizer yatoka nje, michele yatoka nje, unga wa mahindi yatoka nje, na mangapi na mangapi, vyakula vingi ambao Afrika ina chakula ya kulisha ulimwengu mzima. Alafu atuambia hatuna makazi. Ni watu hatuna akili. Ni watu hatutumia akili. Ni watu hatutekelezi majukumu ya akili tuliopewa na Mungu zawadi kubwa. Sasa suratul insan, kama ilivyo kawaida ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakatuishi vizuri, lakini kwanza tupange. Vile tunavyopenda maendeleo, lazima tupende mabadiliko.
bila kubadilika hatuwezi kuwa katika hali nzuri. Na mtu hubadilika kinafsi, akabadilika kijamii, alafu kubadilika kiwanadamu na watu wote wengine. Kila mwenye sauti, kila mwenye ilmu, kila mwenye mchango mwema uchangie ili mwanadamu apate kufahamu. Hawa hata ikawa kuna mchango mdogo vipi, lakini usidharau. Kila jambo dogo linakuwa. Hebu niangalie mifano miwili malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu kwa kauli ya hadith Qudsi, kesho akhera atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu wawili. Mmoja yualipwa kwa ulimi wake, mwingine atalipwa kwa mkono wake. Mmoja mtu alitoa sadaka akasema lillah, alikuwa na haja lakini alikuwa hana kitu, akasema lillah, akaenda akatoa mchango au msaada mwisho wa kitu alichonacho. Mfano mtu ana shilingi 50 au 100 atakanunua maziwa na mkate, akaenda pia akaitoa sema mimi nitalala na ndale. Mtu huyo ametajwa kwenye Qur'an, ametajwa kwenye hadithi, ametajwa kwenye hadith Qudsi. Kesho akhera mna mtu akhir al-awakhir, miongoni mwa watu wa mwisho kabisa watakuja mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atawaambia mna nini? Atawaambia malaika wametuambia hatuna njia ya kuingia peponi maana hatukufanya jambo jema. Mwenyezi Mungu atawaambia wewe ngoja. Na wewe wa pili hali kadhalika. Sasa ataulizwa yule mmoja, wewe kibu fikiria umfanya nini duniani kubwa? Akasema mimi sikumbuki Allah. Akamwambia kusiko litoa sadaka au litoa mchango, litoa msaada kwa watu au kwa mtu. Na ilikuwa ni yako ya mwisho. Akamwambia ni kweli, mimi nakumbuka sasa. Mungu atamkumbusha. Na hii ni hadithi moja katika watu wa mwisho. Ni jambo dogo lakini lina ikhlas. Utakutelea watu wafanya mambo makubwa lakini hakuna ikhlas. Hakuna usafi wa nia wala usafi wa moyo wala usafi wa utekelezaji. Huyo mtu Mungu atamwambia kwa sababu ya hilo mimi nitakutia peponi. Wa pili ataulizwa wewe ulikuwa vipi? Sema mimi ya Allah pasipoti yangu au kitabu changu chaonesha sina jema nililofanya. Mungu atamwambia wewe kabla hujalala duniani ulikuwa ukifanya nini? Akasema nikisema alhamdulillah. Ukinishukuru na yeye nakushukuru. Wanishukuru kwa nini? Nakushukuru kwa kunijalia niishi duniani tu. Kule kuumbwa ni neema tosha. Alafu kule kupewa dini na Uislamu na Qur'ani ni neema zaidi. Lakini sasa ikiwa mtu hatambui umuhimu wake wa maisha, mtu aona dhiki kwa jambo ambalo si muhimu. Kwa nini tujishughulisha kwa mambo ambayo si muhimu? Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kalia watu wawili hao wamepata malipo ya kuingia peponi predestination, hayajatokea lakini Mungu ashayazungumza akhirul awakhir, miongoni mwa watu wa mwisho wa dunia wa akhera wa duniani watakao kuingia peponi ni mfano wa watu wawili hao. Mmoja kwa sababu ya ulimi wake asema alhamdulillah nyingi kabla, ukitaja Mungu kabla ya kulala au ukiweza kuswali rak'a moja au mbili au tatu una thawabu kubwa, au usome na Qur'ani. Mwingine ni mkono. Mkono pia ndio sababu kubwa za kumshughulisha mwanadamu katika fadhila zake na katika wema wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika sura ya 4, kabla ya kuisoma tuangalie mfano wa malipo ya Mungu anavyolipa watu. Hadithi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lazima tusisitize katika hadith Qudsi kwa sababu ni hadithi hazina utata wa aina yoyote. Mungu mwenyewe ayazungumza. Mungu mwenyewe yatueleza. Zama za Bani Israel kulikuwa kuna mtu mmoja ana shamba kubwa, na ana jirani yake ana shamba kubwa zaidi. Mwenye shamba kubwa huyu zaidi alikuwa ni mlimaji, alikuwa na mashini, na yule mwingine akawa halimi sana lakini ana ardhi nzuri zaidi. Sasa hadith Qudsi inatueleza kwa kuwa kulikuja mawingu mengi yalikuwa yakivutwa. Na kawaida ukiangalia mawingu hutembea mpaka pale pahali Mwenyezi Mungu alipojaliwa. Na kuna sura inaeleza kwa vizuri habari ya vipi mvua inaanguka. Nayo ni sura ya 15. Na sura ya 13 hali kadhalika. Mawingu yanavutwa mpaka pahali fulani yanateremka. Licha ya mvua kuteremka, hata tone la mvua moja linapoteremka Mungu yualijua hisabu yake. Na litateremka wapi na ni amri yake. Ndivyo malaika wanavyotekeleza. Miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu amezuia, moja yao ni habari ya mvua. Lakini hapa tunaelezwa katika hadith Qudsi kisa cha hawa watu wawili
yalipokuwa yale mawingu yanatembea, huyu mwenye lile shamba kubwa zaidi alisikia sauti yazungumza. Anaambizana na mwenzake, laisa huna, si hapa. Akamwambia ain, amwambia kule mbele, si hapa, ni kule mbele. Yule bwana akashtuka. Mawingu yatembea na kuna sauti zazungumza kwa lugha anayoifahamu yeye. Akaangalia kaona mawingu mengi lakini yakimbia. Hayakuteremka pale kwake. Hata kama ni msimu au si msimu. Akaanza kulifuata, manake alikuwa na farasi. Akafuata mawingu yale mpaka akafika pale wa mlima, akashuka upande wa pili. Akaona mvua. Wale wakawa waambizana, ni hapa, ni hapa. Na mawingu hayatembei kipeke yake. Tusije tukahadaiwa na watu wa science akakwambia mawingu yatembea kipeke yake. Mungu asatueleza katika suratul Ra'di mambo ya mawingu, mambo ya mvua, mambo ya jua, mwangaza wa jua, nguvu za umeme, nguvu za radi, nguvu za bahari, maumbile yote Mwenyezi Mungu ame, science yote iko hapo, lakini sisi hatufanyi uchunguzi wala sisi hatufanyi utafiti, ndio tukawa tuko nyuma. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwa vizuri sana kuhusu huyu mtu. Ikawa yale mawingu yameletwa mpaka kwenye shamba la mtu mwingine, siye yule la teremshwa. Nilipokuwa mvua inateremshwa, yule bwana akaona mtu juu ya mlima, akamfuata, asalamu alaykum, ambaye alaykum salam, wewe ni nani? Amwambia kwani unataka nini? Akamwambia nataka kukujua tu jina lako. Akamwambia kwa nini waniuliza jina hili? Akamwambia tafadhali, nakwambia kwa wema, nataka kujua je. Akamweleza, akamwambia ndio sababu, akamwambia ndio sababu wa kusudia nini? Akamwambia naona mawingu yatembea haya yakapita juu ya ardhi yangu au juu ya shamba langu, haya kusimama nikasikia watu wazungumza wataja jina la mtu. Na hivyo unavyoambia jina lako ni fulani, basi leo naona ajabu. Akamwambia wallahu ya'lam, mimi sijui zaidi. Pengine malaika. Unajua ni mwanadamu na si mtume, kama ni mtume angejua. Akamwambia pengine malaika. Akamwambia ya ajaba, kwani wewe wafanya nini kubwa? Upande upi? Akamwambia upande wa shamba lako, kwa nini ardhi yako rutuba na upata mvua? Na nimeona, nimeshuhudia mwenyewe kwa kuwa mawingu yameondolewa kule yakaletwa kwako, haikuteremka kwenye shamba lake, nalo ni kubwa, lina karibu kilomita 50 na huyu lake lina kilomita 30 pengine. Akamwambia mimi bwana nikivuna mali mara tatu kwa mwaka, basi magunia, katika kila magunia 100, magunia 10 lazima nampa Mungu, magunia 10 nawapa maskini. Naipeleka kwa sadaka magunia 20 kwa kila 100. Mbali mbuzi wake, mbali ng'ombe wake, mbali kondoo wake, mbali ngamia wake, mbali ng'ombe wake. Maana sisi tuna vitu matumizi. Kila kitu kuanzia nguo mpaka malisho, mpaka chakula, kila kitu Mungu ametuwekea ni matumizi. Na ikiwa mtu ataka utajiri, Mungu afurahi watu wakiwa na mali. Mtu afurahi watu wakiwa matajiri. Mungu afurahi kama vile mwanadamu mwema hufurahi. Mungu afurahi zaidi. Bali yeye Mungu ndiye aliyetupa. Lakini twasahau majukumu yetu. Twasahau wale watu wenye haja. Mmoja katika watu ambao Mwenyezi Mungu atawajalia kuwa watakuwa naye sana kuliko watu waliofanya ibada kama kufunga Ramadhani au kuswali sana, watu ambao watakuwa na Mungu sana baada ya wasomaji wa Qur'ani ni watu wenye kutoa, kama ilivyo katika suratul Insan, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura anna nakhafu min yawmin kana abusan qamtarira. Mungu atueleza kwa kuwa wale wenye kutoa ni watu, licha kwa kuwa wao ni watu wa ahadi, bali kutoa kwao kuna mridhisha Mwenyezi Mungu. Na kesho akhera Mwenyezi Mungu anatuambia katika hii sura ya 76, fawaqahumullahu sharra dhalika alyawmi wa laqahum nadhratan wa surura. Sura ya 75 na sura ya 76, kuna watu watakaa na Mwenyezi Mungu masaa 24, usiku na mchana watakuwa na yeye. Naeleza kwa lugha ya Kiswahili au lugha ya kufahamika ya kiwanadamu. Kuna watu watakuwa na Mungu permanent. Nao ni watu aina tatu. Wenye mikono ya kutoa na kusaidia wenzao.
na wale watu ambao wana husnul khuluq, tabia njema. Na aina ya tatu ni watu wenye kusoma Qur'ani sana katika dunia. Hizi zote tatu ni ibada, lakini ni ibada kubwa na ni ibada nzito, lakini ni ngumu kwetu sisi wanadamu wa kileo. Dunia Mungu ametupa kuitumia. Tunkuja duniani tumekuta kila kitu tayari. Sisi twatumia. Nani anayeondoka duniani na nguo mbili? Nguo ni moja tu. Alafu wenda kwenye shimo, wenda kuwekwa peke yako. Sasa pale ndio mwanzo wa maisha mapya, kipindi cha pili. Hapa tulipo ni maisha ya kwanza, kipindi cha kwanza. Kuna maisha ya pili. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa kila kitu katika dunia matumizi. Ndio unaona katika sura ya 76 ambayo ni suratul insan, Mwenyezi Mungu ameeleza malipo yetu duniani na akhera. Vipi Mungu apenda kulipa watu wema? Alafu vipi Mungu ataadhibu watu waovu na sababu zake? Mungu anatuambia katika suratul nisa, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiri muqantarati minal dhahabi wal fidhati wal khayli al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'u alhayati ad-dunya. Mungu anatuambia zuyina linnas, wamependekezwa watu. Sote sisi wanaume duniani na wanawake wakubwa na wadogo, Mungu ametupendekeza hivi vitu ambavyo amevitaja hapa. Kwanza anatuambia zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa'i, matamanio upande wa wanawake kuolewa na wanaume kuoa. Minan nisa'i wal banina, na vile vile Mungu ametupendekeza kupenda watoto. Mtu akiwa na watoto amezaa furahi. Yule ambaye hakujaliwa kupata watoto asubiri malipo yake makubwa, maana kila kitu ni kama mwenye kupata hichi na kile. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ataka tupate, lakini ana hikma zake. Miongoni mwa Mungu ametupendekeza baada ya ndoa ni kupenda watoto. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiri muqantarati minal dhahabi. Qanatir nayo ni utajiri mdogo, minal dhahabi wal fidha, utajiri mdogo na utajiri mkubwa. Watoka wapi? Kutokamana na dhahabu na kutokamana na fedha, silver and gold. Wal qanatiri muqantarati minal dhahabi wal fidha wal khayli al musawwama, na wale nani? Farasi. Nao ni kila aina, masha Allah. Wako wale wanaosafiri, na kuna farasi wa vita, na kila aina. Moja katika haya mambo Mungu anayoyataja au advantage zake au yale muhimu yake, yanavutia mtu akijiona ana shamba na ana mali na ana mimea na ana ndovu, au pengine ana ng'ombe na ana ngamia, ana chochote katika mashamba, hujivuna, maana inavutia macho. Sasa haya matumizi ya dunia, hii alhaakum utakathur, tusifike wakati tukaangamizwa na matumizi haya. Tuweka, ukiwa na mali weka mfukoni, usiyapende moyoni sana. Ni yako, utayatumia kwa vizuri. Lakini Mwenyezi Mungu anataka kutuonesha katika aya hii, baada ya kutaja farasi na baada ya kutaja watoto na wanawake, minadhahabi walfidhati walkhaili almusawamati, na farasi walanami, na mifugo. Nao ndio ng'ombe na ngamia na kondoo na mbuzi na hata kuku pia, miongoni mwa lugha hii ambayo imetumika hapa, wal khayli al musawamati wal an'ami wal harth, na mashamba makubwa makubwa mazuri. Wajua Afrika ni tajiri, au Kenya ni tajiri, au hii pwani mulionayo hapa ni tajiri, lakini ni wangapi wakulima? Wal harth, hatuna ukulima. Kuna watu wana majangwa, lakini leo wameza chakula chao wenyewe. Sisi hatuwezi kujilisha. Akwambia Kenya haina kazi. Tuna kazi nyingi. Africa and Kenya is not unemployed. We are underemployed. Sisi hatukupungua kazi, ni hatuna viongozi wenye akili. Tuna viongozi walafi, iwe ni wa kidini au ni wa kidunia. Hatutumii akili zetu. Mwenyezi Mungu ametupa kila kitu kupanga. Miongoni mwa ibada nzuri ni watu wakae vizuri. Huwezi kwenda hata kuzungumza dini au kuzungumza jambo na mtu maskini. Huwezi kuzungumza na mtu aliyona njaa. Saidina Ibrahim alayhi salam, siku moja kulipeta mzee sana, miaka 70, akamsalimia alafu akamwomba maji.
Akamwambia baada ya maji ambaye anataka na chakula, wewe ni nani ambaye mimi napita ndia tu utanisaidia vizuri? Amwambia kebu kaa chini. Kuna nini? Nataka kuzungumzia mambo. Amwambia mimi nina njaa, niambia unazungumza. Mimi sina wakati wa kuzungumziwa. Hii mtu hana wakati wa kusikiliza. Ni lazima hali za watu ziwe nzuri. Watu wamevaa vizuri, watu wasoma vizuri, watu wala vizuri, watu wana mapato mazuri. Lakini leo tuko katika hali ngumu, ni kwa sababu hatujajipanga vizuri na ni maneno mengi lakini vitendo vizuri hakuna. Dini hatuna haja nayo, Mungu hatuna haja naye ambaye ametufundisha yote mazuri. That is why we are backward. Hatuko nyuma bure. Kuna sababu, likulli shay'in sababa. Na hakuna kitu kinafanyika ila malipo yake makubwa. Tusiumie bure. Tukapata hasara ya dunia na akhera. Dhalika huwa al-khusranul mubin. Lazima tujibidishe. Kama vile Mungu ametuumba, Mungu yuafurahi kuona watu katika hali njema, hali ya furaha, hali ya mafanikio, hali ya ufanisi, hali ya maendeleo, hali ya elimu. Mungu hapendi kuona watu wajinga. Mungu hapendi kuona watu kwenye dhiki. Mungu ana wivu na sisi. Sisi ndio hatujipendi. Wewe angalia dunia hii leo, zaidi ya nusu ya dunia yapigana. Na hasa sisi tunaoitwa Waislamu. Hakuna vita Switzerland wala Japani. Hakuna vita Ufaransa wala Urusi. Vita ni katika ardhi za Waislamu na miongoni mwa, kwa nini? Ni kwa sababu tumekubali kuishi mazembe. Tumekubali kutumiwa na kupiganishwa. Haya, maskini namba moja ni sisi. Wajinga namba moja ni sisi. Watolo nyuma namba moja. Lakini ardhi zetu ni kubwa. Neema Mungu alizotupa ni kubwa. Elimu tulionao ya Qur'ani na elimu tuliorithishwa na watu waliopita ni kubwa, lakini hatuitumii. Kwa hivyo hii suratul insan ni mwanzo wa maumbile. Nao ni sura ambayo insha Allah katika waadhi unaofuata tutazungumza kaifa bada al-khalq. Maumbile ya huyu mwanadamu na maumbile ya kila kitu kimeanza vipi ili tujue majukumu yetu. Si mambo ya kusema tuko katika hali mbaya, ni mambo ya kuweka mikakati na maelezo ya watu kukinai ili tujue njia. Majanga yote yatokamana na sisi wanadamu, sisi ndio sababu. Furaha ya mwanadamu na hata uongozi, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam siku moja asema, ukiona watu wapata tabu sababu ya uongozi wao au serikali yao au nidhamu yao, wastahili. Maanake wao wamesababisha. Sisi hata dua hatusomi. Mtu roho yake imejaa taka hichi na kile, badili ya kumpenda Mungu, badili ya kutumia akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia mambo matano mazuri, na mambo matano ibilisi akayaleta ndio yenye kuharibu dunia. Na inshallah ndio itakuwa katika waadhi wetu kaifa bada al-khalq. Miongoni mwa hayo mazuri Mungu aliyojaalia matano tutayazungumza wiki ijayo, na hayo matano ambayo ibilisi ameyaweka kutuharibia. Tuko katika hali nzuri sana, tujue kupanga tu. Tena Mungu alivyo mwema, hata waliotangulia kwa makosa, Mungu ametupa sisi uwezo wa kuomba. Leo ukimwombea mtu yuko katika hali ya kuwa hayuko tena duniani, waambiwa bid'a au waambiwa si dini. Jamani, mangapi kwenye Qur'ani yazungumzwa haya? Kwa nini hoja zetu zimkuwa mambo ya kushindana kwa upuzi? Kwa nini watu hawaingii katika haya mambo yalio manufaa? Kwa nini watu hawatukui ilmu nafi, ilmu ilio na manufaa, ilmu yenye kheri? Kwa nini watu washindana kwenye mambo ya kipuzi? Kwa nini hatui kama wenzetu katika mambo ya kidunia? Kwa nini hatuwezi kutengeza nguo zetu wenyewe? Au kwa nini hatuwezi kuvuna au kulima mali yetu wenyewe na chakula chetu wenyewe? Ni kwa sababu hatuko katika hali ya kuridhisha. Fikra zetu, ile tadabbur hatuna. Yale mazingatio, admonition hakuna. Allahu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia kwenye Qur'ani kila mwenye kupata tabu ana malipo makubwa mazuri. Na Mungu akatupa mfano miongoni mwa aya ambazo ametutaja kwa wingi, lakini yasema ni'ma ajru as-sabirin au ni'ma ajru al-amilin. Yani malipo gani makubwa mazuri Mungu amewawekea au kuwadhamini watu wenye kusubiri au watu wenye kufanya mema. Wanadamu wafanya mema duniani kwa manufaa yake, lakini ajabu utakwenda lipwa na akhera. Yale unaofanya hapo, kama wenyewe wanavyokuambia kwenye hadithi, ad-dunya mazra'atul akhirah.
Shamba ni hili, twavuna, twatumia, lakini makubwa utakwenda kuyakuta. Wewe fanya utakalofanya jema, utakwenda kulikuta huko. Hata sadaka yako unayotoa, weweza kutoa sadaka shilingi 10 au 100, basi huko utakwenda kukuta mlima wa kungojea. Utauliza ya Jibril au ya Allah, mbona hapa kuna mlima mkubwa? Utaambiwa hii ndio sadaka yako duniani uliyotoa. Mambo madogo madogo, kitu zuia ulimi usifanye wema ukasema nyamaza, usijivune ukafurahi, nyamaza. Mtu mwenye kufanya wema hunyamaza, kila kitu utaka mtu anyamaze. Mtu mwenye kunyamaza na mawazo mazuri, mtu mwenye kunyamaza huongezeka hikma, mtu mwenye kunyamaza husikia mema. Hata ukiulizwa swali jambo walijua wewe nyamaza. Sasa yule mtu atajua wewe kweli ni mzito. Na mtu ambaye ni mtulivu, basi kitwa chake kizuri sana. Tuwe na utulivu mwingi. Sisi katika hali tulionayo ni kutokamana na kutojua. Kwa hivyo Suratul Insan ni mwanzo wa wadhi ambao inshallah tutaishika, ili tufike kiwango cha kuweza vipi kujijenga kitabia. Na tabia ndio mavuno, ndio matunda, ndio uwezo, ndio nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mambo matano, na Iblisi akaja akatuharibia mambo matano. Ndio tuko katika dunia ya leo. Mungu hakuandika pahali tutashindwa. Ni sisi wenyewe tu tunjisahau. Hatujijui tuko wapi, wala hatujijui thamani yetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, rahimallahu mri'in arifa qadra nafsa. Mungu hurehemu mtu au watu wanaojijua thamani yao. Sisi saa yote ni kulaumu, sisi saa yote ni kusikitika, sisi saa yote ni kukasirika. Kwa nini? Mungu hapendi. Mwanadamu lazima awe katika furaha saa zote. Dua ya amsha watu. Metoa mifano ya Ibrahim, amechomwa. Mtu ametiwa motoni. Mtoto wa miaka 16 au 15 ametiwa, hakuchomeka. Na alikuwa bado hajapewa utume. Kuzaliwa kwake miujiza. Musa taabu alizopata si kidogo. Amegurishwa kwao kwa mamake na ahli yake miaka 10. Huko alikokwenda, alikwenda kupata kila kitu mpaka kaozwa na mke. Akapewa mali nyingi. Mtume kama yeye aitwa Shuaib ndio alimwalika baada ya kumpata ndiani. Hakuna jambo wewe utafanya wajiona waenda kwenye viki unless wewe mwenyewe humwamini Mungu. Lakini ikiwa Mungu ndio mwenye kukupangia na Mungu ndio unayemwamini, basi mambo yako yatakuwa mazuri. Usilaumu mtu, ukishukuru shukuru peke yako, ukifurahi furahi peke yako, usimkumbushe mtu wema uliofanya, usikumbuke ubaya uliofanyiwa, utakwenda mbali. Kwa hivyo inshallah haya mambo ambayo ya maumbile ni wadhi mzuri na ni wadhi muhimu, lakini tujijue sisi ni watu ambao tumekalifishwa kuswali lazima, kufunga Ramadhani lazima, kusoma Qur'ani lazima, kutoa zaka lazima, kutekeleza kila jema lazima, kukataza maovu lazima, kusisitiza mema lazima. Nahnu unasu mukallafun, sisi ni watu na viumbe tulokalifishwa. Sisi si kama ndege wala wanyama, sisi si kama malaika. Sisi tutaulizwa kila jema, hata neno kalitoa laandiko. Ma yalfidhu biqaulin illa ladayhi raqibun hatid. Waadhi wetu inshallah, kaifa bada alkhalq, tutaendelea kwa nini tumeumbwa na kwa nini tuhitajika katika dunia na majukumu tulionayo. Leo tumegusia katika Suratul Insan ambao jina lake la pili laitwa Suratul Dahr. Allahu subhanahu wa ta'ala anatutakia maisha mazuri. Mungu hatutakii majukumu mazito. Mungu majukumu yake yote mepesi kabisa. Urafiki wetu na Mungu ni mmoja, al-ibada. Kila unachofanya ni ibada. Si kuswali peke yake, wala kufunga Ramadhani, wala kusoma Qur'ani, wala kutoa sadaka, wala kutoa zaka, wala kwenda haji. Kila jambo jema wapata thawabu. Na yule ambaye anafanya wema na haamini Mungu atalipwa duniani. Lakini wewe muumini ni jambo la ajabu. Sisi mpaka dua zetu hazikubaliwi. Wewe angalia leo karibu mwaka tuna haya hili janga. Haliondoki kwa nini? Ni kwa sababu dua hakuna. Na hata tukiziomba hazifiki. Tena licha kufika mbinguni hazifiki hata kwenye pala nyumba. Kwa sababu gani? Imani ndogo. Na ndimi zimekuwa hazina ukweli. Lakini ndimi zikiwa za kweli, nafsi ikiwa safi, tutakwenda mbali. Na yote haya kwa kwenye Qur'ani. Inshallah tutaanza kushambua kila lililo jema kuanzia wadhi unaokuja. Kwanza tutaanza kaifa bada al-khalq. Kwa nini Mwenyezi Mungu vipi alipoanza maumbile na kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza mwisho kuwa ni mwanadamu, lakini makusudio ya Mungu kwanza alianza ni mwanadamu.
kukusudia kuumba, kabla ya kuumba malaika, kabla ya kuumba arshi, kabla Mungu alikusudia kwanza, inni ja'ilun fil ardhi, nitatengeza ardhi na mbingu, lakini makusudio makubwa ni huyu mwanadamu, na ni mwanadamu ni wa mwisho kuja. Hal ata ala linsani hinun min adahri lam yakun shay'an madhkura, alikuwa hatajiki wala hajulikani, kushaumbwa malaika, kushaumbwa majini, kushaumbwa mbingu, kushaumbwa jua, kushaumbwa mwezi na manyota, wanyama, kila kitu. Sisi ni kitu cha mwisho, lakini mwanzo katika mipango ya Mungu ilikuwa ni wewe. Sasa vipi leo wewe ni kipenzi cha yule muumba mkubwa mweza, alafu uwe kwenye taabu? Kwa nini tuko kwenye hali hii? Mwenyezi Mungu atupe hidayah inshallah. Mwenyezi Mungu atupe hidayah. Mwenyezi Mungu atupe mafanikio. Mwenyezi Mungu atupe uongofu. Mwenyezi Mungu atupe kila furaha. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah nuru ya Qur'ani katika nafsi zetu na katika akili zetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na madhalim. Mwenyezi Mungu atuepushe na waovu. Mwenyezi Mungu atuepushe na dhulma. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila jambo baya. Allahumma ahsin aqibatuna fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhab al akhirah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ij'al al Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina. Allahumma ij'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmatan. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar. Allahumma rabbana ashfi mardana wa mardal mu'minin fi hadhihi al-bilad wa fi kulli makan. Allahumma asrif 'anna al-adha والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن. اللهم يا حي يا قيوم بقوتك نستغيث. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم. لا تعذبنا فإنك علينا قادر. ألطف بنا فيما جرت بنا المقادير. يسر علينا كل عسير. اللهم ربنا ارزقنا بحبك وكل من يحبك وكل عمل يقربنا إلى حبك ورضاك. اللهم ارزقنا فعل الخيرات وجنبنا المنكرات وارزقنا حب الضعفاء والمساكين. يا حي يا قيوم بقوتك نستغيث. اللهم ربنا ارحم والدينا ووالدي المؤمنين في كل مكان. وارحم جميع عبادك الابرياء والاوفياء. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم وفقنا لما فيه خير العباد والبلاد. اللهم اجعل هذا البلد سخاء رخاء مطمئنا مزدهرا وسائر ديار العالمين في مشارق الارض ومغاربها. اللهم ربنا وفق امورنا. اللهم اجعل امورنا بايدي الاوفياء العقلاء الرحماء. لا تجعل أمورنا بأيدي الأشرار الأشقياء. اللهم ربنا أذهب البأس مننا. اللهم ربنا جنبنا الأمراض. اللهم ربنا جنبنا الوباء. اللهم ربنا وفقنا لما فيه خير العبادة والبلاد هنا وفي كل مكان. وصلى الله على سيدنا محمد وجزاكم الله خيرا. أمين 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 يا رب العالمين. شكرا سانة فضيلة الشيخ خالد بولالة وجزاك الله خير وبعد الخير جنة ونعيمة. Msikilizaji, ndio tumetamatisha kipindi hadhi ya mwanamke katika siku hii ya leo, na kama ulivyopata mawaidha na darasa hilo kutokana na kwamba maelezo ambayo ni muhimu sana ya Qur'an kuhusiana na maumbile ya mwanadamu. Nikitumai ya kwamba msikilizaji umeweza kunufaika na wewe kwa njia moja au nyingine, na tumeweza kupiga upeo wa ufahamu katika akili zetu. Basi Mwenyezi Mungu atujalie katika miongoni mwa wale ambao amewaita ulul albab katika kitabu chake kitukufu, tuweze kuzidi kufunguka na kuyaelewa na kuyafahamu mambo, hususan katika ibada hizi ambazo ametuumbia kwazo, na ndio malengo makuu. Umekuwa nami Omar Abud kuanzia mwenendo wa saa 2 naye fadhilatu Sheikh Khalid Balala hadi kufikia sasa 3 kamili imegonga, ndio tumetinga tamati na kutakia usikilizaji mwanana wa vipindi ulivyoandaliwa usiku wa leo, panapo majaliwa yake la himanani. Inshallah kesho alfajiri tutakutana tena. Bye bye for now. جنة الدنيا يا أمي من غيرك ضم همي قبل ما يسمع نداي إيها حبك إيها حبك هذا صوتي غاصدا منه غيرك ضم همي قبل ما يسمع نداي إيها حبك إيها حبك